Kwingine kwa afisa wa polisi Jackson Konga amekamatwa na maafisa wa usalama jijini Nakuru kwa kumuua afisa mwenzake wa polisi mapema leo. Ripoti za polisi zinaashiria kuwa Constable Konga alimuua Sajenti Christopher Kimeli kwa kumpiga risasi mgongoni katika kambi ya Dog Section Nakuru Mashariki na kufariki papo hapo. Maafisa wa usalama wanafanya uchunguzi wa kina kubaini kiini cha mauaji ya afisa huyo. This morning at around 5, it was reported by one of the officers who had had a gunshot that one sergeant by the name Kimeli had been shot by one of his colleagues, a police constable by the name Konga. The cause of shooting is not yet known. We are yet to find out what actually transpired that led the constable Konga to shoot his supervisor. Kizaza kilizuka katika kituo cha polisi cha Gakoigo katika eneo la Maragua County ya Muranga baada ya Evans Kangethe mshukiwa mauaji ya watoto wake wawili kukamatwa huku wakazi wakitaka achiliwe ili wamwadhibu. Kangethe ambaye ni kijana mwenye umri wa miaka 28 na kisiwa kuwaua wanawe wawili kwa kuwakata koo katika kijiji cha Mugwanyoni Mugoiri eneo bunge la Kiharo. Kangethe alikamatwa na wakazi alipokuwa mbioni kuelekea mafichoni ambapo alimkabidhi kwa maafisa wa polisi. Wakazi walikashifu vikali kisa hicho huku wakiwarai wanandoa kusuluhisha matatizo yao bila kuwahusisha watoto. Na hiyo kitendo imetendwa na kijana amefanya kitada cha unyama. Mtu aziwa anaacha watoto wandogo namna hiyo. Juu mambo hiyo nimeona sio mambo ya kawaida. Hata nimelia machozi juu ya wao watoto. Na nimelidhika sana. Na nimesema Mungu asaidie huo kijana. Na asaidie na hao vijana wengine. Mtu akona akili kama hiyo aondoe hiyo akili sana. Na mimi nimelia machozi kama mama.